Safari tulianza kitambo, leo imefika, tumefaulu. Sasa mimi si aspirant, mimi ni candidate, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo safari. Ya pili, kuna agano tumepewa hapa, ya kuanza kampeni yetu, na ikue kampeni ya amani, ya kuleta watu wa Isiolo pamoja. So mimi kama ambaye anatafuta uongozi, ningependa hiyo agano iheshimike. Kila candidate wale tunashindana na wao wakuwa wanaheshimu hiyo accord, kwa sababu ni muhimu sana sisi tukae pamoja kama jamii na heshima na amani, because kuna maisha baada ya election. Wangara galatika wa ati safarita mpagwanzine wa awalin wia raya mambane aninama waria IBC IU itida vrede certificate na hene kura kadem kan kejira na wania nje chufede wari certificate muhendele wa wari njede jira kura wa marro to kudalla rufani ajan walab neful wa tamanu finjiru naga muhimu wari solo ju kabostitu kej naga kampene naga kura domne naga